Tanzania, the Royal Tour Investors Forum. We are here to celebrate the presidents. We are here to celebrate what they did. The idea is a visionary initiative to have an investors club to connect our products and services in big markets. Beatrice na timu yake wakasema hao hawatokuepo nyuma, lazima waunge mkono jitihada za viongozi wetu katika kutuweka pamoja na kutuambia kwamba sasa hizi fursa hizi tuzitafute pamoja. Lakini imani yangu kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika bila ya kuwepo na sanaa. Na serikali hizi zetu mbili ya Mama Samia na ya Dr. Mwinyi ni sikivu mno. Zipa kwa niaba ya serikali imetoa hekta mbili pale Fumba pale kwa ajili ya kuweka kituo maalum cha masuala ya utamaduni na sanaa. Fursa ndio hiyo ya Beatrice. Naona angepewa cheo tu akaitwa Dr. Beatrice.